Na ametuma na pole zake na Raisi amesema katika kuendeleza mipango ya mazishi na kuhakikisha ya kuwa shughuli zinaendelea sawa sawa, ametoa pole zake na mchango wake wa shilingi milioni moja. Sasa sijui nani atakuwa Can I say thank you very much for listening to us? We continue to stand with you in this time of difficulty and pray for God's blessings upon this family and all who have come to you. Thank you very much.